So guys, welcome back to our YouTube channel. Huyu mtu amekatalilia hapa. Ukweli, amekatalilia hapa. Amekataa kuninunua biscuit. Nimekwambia achukue yogurt, twende home. Biscuit ya shikti, ara after ara, chukua yogurt. Ya mia moja. Sazi uchukue, simi nataka hiyo ya mia moja, na sindalipa, twende. Mandogyo ya. Haya, chukua yogurt. Enda uchukue biscuit. Tunataka ni supermarket mzima? Yes. Haya, chukua kila kitu. Si uwaitishe trolley zote uweke hizi vitu zote. Akire ni edireda. Anajua eno ya wanten. Eno na kihuwa na wewe. We. Niki man. Alafu nataka niende ile side nyingine niangalie TV. Babe, hala hatujafanya kenye kime tuleta huku. Na kuanika, mbenye unasumbuanga mtu wangu. Hakuna mbenye unakunya wakati ya miyamoja, mini kunya shiriki 55. Suchukua ya miyamoja. Sindiyo hii. Ama ni kuyiona wiyoni. Ama ni kuyiona wiyoni. Sindiyo hii hapa. Nimechukua kaa hii. Inaitwa Grace. Haya, wanataka tuchukue sindiyo hizi flavor. Kuna lemon biscuit, kuna passion flavor, kuna strawberry, kuna ini vanilla yogurt, strawberry, kuna vanilla bado fresh, ini thick and cream. Chukue. Bibi unachukua kitu inaanza vibaya alafu unaanza kukunywa yangu. Mungu wangu. Sichukue nyingine. Juu nachukuanga vitu zinaonja vibaya alafu naanza kuchukua dhambi. Mimi hata haja yangu akuja huko ilikuwa kununi. Kuangalia TV, mimi sikuwa nakuja hapa kununi. Best before date 12. 12 December. Ni mwezi, ni mwaka. Best before date. Hebu shika hapa niangalie kwa simu, mimi sijui tuko date. Mimi sijuangi ma date. Date 6, imebakisha siku 6. Twende. Biscuit. Sio nachukua biscuit. Hata hebu tupite hii kwanza juu nataka kwenda huko kwa TV. TV umeona wapi? Babe, mimi nimekuja Juja City Mall ikiwa taski, sahi ni Naivas. Juja City Mall ikitunaweza potea huku ndani mimi. Na ismi wangu leo inashoot video safi. What's not happening? Hey guy, mi ya kenye tulikuwa tumekuja kuangalia huko. Sijakata, ni wanataka nini? Chukua ile kubwa. Kubwa. Sikia hii. Ile kubwa. So chukua hii ya 188. 188 ni pesa kidogo sana. Even pesa kidogo. Si, chukua ingine ya kijani. 188 plus 188 hiyo ni? Hiyo hii. Hizi ya tuwezi maliza, tuende. Hizi ya josi stango, si stango ni atamaliza. Chiki ya 170 venye inakaa poa. Amizi. Siko na cream katikati. Hiyo ni yenye iko na mascara nje. Na hii. Haya, twende basi utaki. Hii Oreo bado zinakuanga. Oreo ngola zikulani kwa mtoto. I'm grown, man, nigga. Wapi TV? TV siku huko mwisho. Nikianza channel nikuwa nafanyanga video siku ndani. Kipata pesa mingi tutanua. Baba. Aki stop recording. Baba. Mwazi nga hili. We don't have money. We just want to show this kid to show. Shida si hiyo. Where do you don't have money? Me, I have money. People need to have money. I don't have money. Me, have money. But si za kukula snacks. Mimi motivi yangu ilikuwa TV screen. Sa hizi, ume nileta kwa manini, kwa ma... Yes, unjo kutata TV. So, inisha house kile.
Area TV Korea Mosho. 50. 10 Kasi. Pogan guys, so it's my Janky and subscribe to my YouTube channel. Like, share, and comment. Poko Iboko my TV. Easy TV, huko. Chani anzo mwisho, nebwi na mwisho mjini. Kwa niangalia aje hivi. Niangalia aje. Bas. Bah. Bas. Yaje? Samdu ajua aje ni inchi ngapi? Ndaka 50. 15? Yeah, ndaka kitu kubwa. Ndaka 15 inch. Smart. Yeah. Model. Brand. Kitu kaa hii. Hii brand. Aya. Yeah. Ama TCL. TCL 15 inch sangapi? TCL 55. Ziko wapi? Jusikia ni gongo ebay ni kuni faint. Yani yo? Ini TCL. Na hiyo ingine yenye nimekuonesha kwanza. Hii hapa na 55. 55. Ini 55 inch. Yeah. Inakuja na 77. So unataka uniambia TCL ni quality kuliko hii ama ni juu inches hii 55 ile. So Samsung ni kwa 75. 75 inches. Hapana 75 sasa. Ah. 50 inch. Samsung iko chini ya hii? Chini ya ile? Ay. Ni model. Lakini na kando, hii na kando ndogo. Mwenye mtu zangu. Nataka 55. Ah, yes, so.